Lakini vile vile bila kupoteza muda tuna taarifa fupi kidogo, ni muombe katibu mkuu ambaye ndiye anaongoza shughuli zetu katika taratibu zetu, Sheikh Musa Abed asogee hapa wakati tukimalizia, ili tuweze kupata taarifa walau ndani ya kamati yetu ni lipi ambalo linaendelea na lipi ambalo tumelipanga kwa ajili ya shughuli inayokwenda kuja mbele ya shughuli yetu. Nimuombe Sheikh Musa popote ulipo usogee hapa mara moja, dakika mbili tu. Naomba Waislamu tufungue masikio yetu. Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathiran wa ba'd. Hii ni taarifa fupi tu inayohusu uanzishwaji wa umoja wa Kiislamu wa da'wa wa Afrika Mashariki. Taarifa hii itakuwa na nukta tano fupi, nukta saba fupi tu. Kwanza ni utangulizi, na pili itahusu kuanzishwa kwa umoja wa da'wa Afrika Mashariki, na tatu ni waasisi na uongozi wa umoja wa da'wa, nne ni malengo ya umoja wa da'wa, tano ni mafanikio, sita changamoto, na mwisho ni shukurani. Utangulizi tayari nimeshautoa. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamsifu na tunamtakia swala na salamu mtume wa haki, mtume Muhammad, mtume ambaye hakuna mwingine baada yake, yeye na ali zake na masahaba zake na kila aliyeshikamana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Kuhusu uanzishwaji wa umoja huu wa da'wa, ni kwamba umoja wetu huu ulianzishwa rasmi mnamo mwaka 2014 chini ya mashehe waasisi kutoka katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Baada ya kuanzishwa umoja huu, ilichaguliwa kamati tendaji ili kusimamia na kuendesha shughuli za umoja. Waasisi wa umoja huu na viongozi, ama majina ya waasisi wa umoja huu pamoja na viongozi wake ni hawa wafuatao. Kwanza ni Sheikh Abdul Hakim Sekimpi, huyu sasa hivi ni marehemu rahimahullah, ambaye ni wa Uganda. Pili ni Sheikh Muhammad Yunus Kamoga ambaye yuko hapo kuliani kwangu. Sheikh Ibrahim Abdallah Kebanja na yeye pia yupo hapa. Sheikh Ibrahim Kiobe, Sheikh Habibu Marijani kwa leo hayupo, lakini Sheikh Ayubu Nyende huyo ni marehemu rahimahullah. Sheikh Abu Hamza, Sheikh Hassan Ahmed, Sheikh Ali Bahero, Sheikh Salim Abdurrahim Barahyan, Sheikh Muhammad Isa, Sheikh Abbas Yasin, Sheikh Harun Arasi, Sheikh Eda Saidi Mbarak, Sheikh Thuman Isa Rutungura, Sheikh Nuh Mustafa Rugey Mukamu, Sheikh Musa Hassan Abed, Sheikh Ismail Rajabu Mutatembwa, Sheikh Abdul Jabari Niyonkoro, Sheikh Zubairi Bizimana, Sheikh Saadi Manirambona kutoka Burundi, Sheikh Ndikumana Ramadhani Abdul Shakur Burundi, Sheikh Ali Ndabishoboye Rwanda tunaye hapa, Sheikh Jamali Maboye Rwanda, Sheikh Wema Salom kutoka DRC na Sheikh Mrisho kutoka DRC. Ama majina ya kamati tendaji ya umoja wetu huu ni hawa wafuatao. Kwanza Sheikh Muhammad Yunus Kamoga ambaye yuko hapa, Sheikh Ibrahim Abdallah ambaye yuko hapa, mimi mwenyewe Musa Hassan Abed kama katibu. Nirudie kidogo, afwan, Sheikh Muhammad Yunus Kamoga ndiye amiri wetu, na Sheikh Ibrahim Abdallah ndiye naibu amiri, na mimi mwenyewe Musa Hassan Abed ndiye katibu. Sheikh Ibrahim Kitende ndiye naibu wangu. Sauti inatoka vizuri, inatoka vizuri. Sheikh Muhammad Abdul Wali ndiye mweka hazina, Sheikh Nuh Mustafa ndiye msemaji mkuu, na Sheikh Jamali Maboyi ndiye naibu msemaji mkuu. Ama majina ya wajumbe wa kamati tendaji ni kama hawa wafuatao: Sheikh Mustafa Muballigh Miyonga, Sheikh Ismail Rajab, Sheikh Thuman Isa, Sheikh Hamza Mansur, Sheikh Zubair Nkoko, Sheikh Amani Mauba, Sheikh Mubarak Mahmoud, Al-Akhi Arif Nahat, Sheikh Nurdin Kishk, Sheikh Muhammad Isa, Sheikh Ibrahim Kiobe, Sheikh Habibu Marjani, Sheikh Siraji Kawoya, Sheikh Murtadha Bukenya, Sheikh Hassan Ahmed, Sheikh Ali Bahero, Sheikh Abu Hamza,
Sheikh Abdul Jabbar Nyonkoro, Sheikh Zuberi Bizimana, Sheikh Sadi Manirambona, Sheikh Ndikumana Ramadhani Abdul Shakur, Sheikh Ndashimiye Ramadhani, Sheikh Sadi Ndagiyinka, Sheikh Ali Ndabishoboyi, Sheikh Wema Salum, Sheikh Awami, Sheikh Mrisho Kasokota. Nukta ya nne ni malengo ya umoja wetu huu. Umoja wetu wa da'a wa Afrika Mashariki unayo malengo yake muhimu kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhamasisha na kuhimiza mshikamano na ushirikiano kati ya mashehe na wasomi wa Kiislamu walio katika nchi zetu za Afrika Mashariki kwa lengo la kuunganisha nguvu moja. Ili kuendeleza kufundisha akida yetu sahihi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa mtazamo wa Salafu Swalehe. Lengo la pili ni kushirikiana kwa njia mbalimbali katika kuandaa, kuitisha na kufanya makongamano ya kidawa. Unaangalia Sadiki TV. Unaangalia Sadiki TV.